inatokea kwa binadamu wa kawaida? Vile mwenzangu amesema, huwa tuko na intersex persons. Yes. Na intersex person sio timu mtu anajipenda kivyake kwa intersex person. Hii ni maumbile ya kutoka kwa Mungu. Yes. Yeah, so tuko nao watu wako wengi sana. Na ili mtu ajue yeye ni intersex person, lazima atafanya nini? Ataenda kwa hospitali ama kuna yale zile zinaonekana, unaona? So sio tisisi tunasema mtu ni intersex ama unataka kusema peke yako mimi ni intersex. But intersex ni ile maumbile yenye Mungu ndiye amekuumba hivyo. Na tunao wengi hapa Kenya. Tuna wengi sana. Sasa iwapo tuna hawa watu katika jamii, inafaa tuishi na waje? Intersex person ni is just a human being like you. The issue ni she has two organs. Or you will get that we have 46 characters of intersex person. Yes. So you will get to ile at layman level utaona kama maybe ile yenye unaona. Akona organs mbili. Lakini kuna wale pia ni intersex lakini si organ inaonyesha. Unaona? Maybe maumbile kwa mwili vile wana feel, unaona? So ndio inaweka wanakuwa intersex persons. Labda nije kwa madam atuelezee kwa Kikuyu, watu wa nyumbani waelewe intersex kwa Kikuyu ni nini. Tufafanulie, tuambie hii intersex kwa Kikuyu ni nini. Ni mtu ambaye anaonekana kwa mfumo upi? Asante sana. Ngaturi kusuma chako ngamba ya kako tutore kuigwerana omuntu ronto kuberekerga intersex kare abakuria tema nyere hasi irina kamire no tokuba tokuba berekera lakini enkaga ne feno ya kikire enkaga isaro to gambe ko mano yungi sinware kwa sababu na naibuyu ana itsemu cha ibere tomo kari hei wara tomo saje lakini nyara ran itsemu cho chonswe hamuigo. Wano monto ugusi umana wangu unonyora na nera giriga kine tango na hiki kiasi ki wangu fulani kirikira giriga entana ya eno ina uchimbu zaidi etore kumanyekana. Yes. Kwa hivuru skorora ero ntu uchile kukuiga nia na kukoro kera nia ikantona vana vayu usi ntona vantu vayu sasabona vantu vakuru uchijami icheito usi uchika cheito na nera giriga tolga tuwa kama vana vano usi kama vantu vano vana ubule magu na vantu vaka wida kama monto ndi ori onsoi maana takuru mohete muro ihe. Kwa hivyo, umantu yunu wakawaita kiharabe nore ngu musaja, kiharabe nore ngu mkani. Ila, nkaga na hivyo nilihika, makama mga hoka nukari hika, otore kuba, yani, sehemu ya ere ni chinguru kumubile koo, etore kulichoka na kuyore kaniobuya, kama mkari kose kama musaja. Asante sana, kono ndanyore mbe umantu anisura ambirabda iyege saacha. Kose anisura iyege kari, lakini, tiganto mbe umantu anisura iyege saacha, lakini ibintu bina okora ni biegi kungu. Je, umontono yeki ukumwimi kia wasi yeki muku mwimi kile benyu kamiri shirika riyo wakumenyano umontono woka? Baito kamiri shirika, umano umonto yuna ni chaki chai chie umono umonto kama umono umonto yu onso akawaido na ringu umono ikimura kwa umono wigeseki na umonto yu tunaturiga, baito kama mashirika kutunaturi tebele abantu baito ika hana toba na umona kama umono kumugi uza na toba na abantu wano kumugi kusiku uka kusiku kugesaku tuanga kupa maha kama abantu wano kama iga abantu iga nirikono, tirikono hai umonto akawaida abantu wano baragerebe nikibwe kama abana baka wida kama abantu baka wida kwa sababu tirikono gonchiri diyonso hii na abantu wano kuiburo pare nkaga hende na umuda gonde kumutache ruru maha ego monto no ango mkari lakini ane wako maha mbire kwa ebuna wika nyora mbire kwa msacha ni vintu vina kukora ni vintu vya msacha mkora higo kwa sababu ya maumbire karanku nyora karenge monsi yae kwa sababu umonto no naibuyo ke hayo na manjiriga eno unina wete tono kutura kwa kumuhunchura ntihara veno tatura kuhunchuru nindengo mkari kwa sutura kuhunchuru nindengo msacha kwa hivyo eyo ne kawaida na tuimikiri kame eka kose kama ibisaku kose kame familia iga kwa iga umano na kose umonto na tumenyere na ono wa kawaida tanda tabu ili yonze na temuroye gento kiyo nkiyo kira giriga toko atere umonto na temuroye umonto na tanda vole mabibure bonzo. Asante sana. Labda nije kwako Felix. Ni kwamba kwa kawaida kwa mila yoyote ile ya jamii yoyote ile unakuta kwamba inafika wakati kama ni mtu wa kiume inafika wakati wa kuoa ama kama ni mtu wa kike basi inafika wakati wa kufanya nini? Wa kuolewa. Je, inapofika wakati huo na huyu mtu ni mtu ambaye ana jinsia mbili kwa pamoja inakuwaje?
Okay, what I want to say that the two organs, mm-hmm. You will get that one is active, mm-hmm. and another organ is not active. Mm-hmm. In rare cases, you get that all the organs are active. Mm-hmm. So when person reaches a puberty stage, mm-hmm. This person will start taking sides. Mm-hmm. Is she a lady, mm-hmm. or a boy? Mm-hmm. You know. So this person will grow until that age. Amejua yeye ni nani. Unaona? So hiyo wakati ndio atafanya nini? Atajua mimi ni mvulana au mimi ni msichana, nioe ama niolewe. So umesema ya kwamba kuna kiungo kimoja ambacho kitakuwa na nguvu kushinda kingine. Labda kama kimoja kimekuwa na nguvu kwa kushinda kingine, inamaanisha kwamba sasa huyu mtu ataoa. Italinganisha. Mm-hmm. Italinganisha. Mm-hmm. Kwanza tu kuna zile kimila. Mm-hmm. Unapata mtu wako nyumbani, mm-hmm. lakini juu ni mtu wa jinsia mbili, mm-hmm. unapata kama apewi nafasi kujieleza. Mm-hmm. So this person will grow into closet, mm-hmm. yani amejifungia, mm-hmm. unaona? Lakini kama tunaweza wapea nafasi ili mtu achukue side yake, mm-hmm. yenye vile Mungu alimuumba ama ile yenye iko active, mm-hmm. utapata kama wana grow tu ama wana grow tu vile, mm-hmm. Sisi kawaida, unaona? Mm-hmm. Yeah, so I think it's a society thing. Mm-hmm. Akuna organs mbili, unaona kama huyu haifai ya kuwekwa kwa society. Mm-hmm. So huyu mtu atajiingiza mahali ama ukipata wengine wanamweka kwa nyumba mahali watu wamuone, mm-hmm. unaona? So anaendelea hivyo mpaka unapata maisha yake haikai nzuri. Mm-hmm. Mm. Okay, labda nije kwa Madam Gloria. Madam Gloria, unaweza kukuta kwamba mtu ana sura ya kiume, lakini unakuta kwamba huyo mtu ako na matiti makubwa tu yanalingana anakaa mtu wa kike. Na huyo mtu anaishi katika jamii. Je, nini kama labda kama shirika ama nini kama organization mnapojua huyo mtu na labda anakataliwa pale na familia, watu wamemtenga, mnachukua hatua gani kuishi na huyo mtu? Asante Baraka. Kwanza ningependa kusema ya kwamba wakati ule mtu anajifungua mtoto, yes. utapata mara mingi kwa hospitali, akizaa mtoto wa kike, anaambiwa hongera, umepata mtoto wa kike. Akizaa mtoto mvulana, ataambiwa hongera, umepata mtoto wa mvulana. Lakini wakati ule anajipata amezaa mtoto ama kujifungua mtoto, ule aweze kutambulika, inakuwa hata ni vigumu kumwambia amezaa jinsia gani. Na hata inapofikia katika cheti za uzazi, utapata ya kwamba mara mingi wazazi wanapata ugumu. Kwa mfano ile tunaita kukataliwa katika kijiji, mm-hmm. utapata mwanamke akizaa mtoto ambaye yako na jinsia mbili, mm-hmm. kama alikuwa ni mama ambaye ametamani sana kukua na mtoto wa kiume, mm-hmm. itabidi sasa aite huyu mtoto wa jina la kiume, mm-hmm. na kama alikuwa ametamani sana mtoto msichana, mm-hmm. itabidi ameita huyu mtoto jina la msichana, mm-hmm. na wakati mtoto anaendelea kukua, ndivyo ambavyo hata viungo vyake vya mwili vinaendelea kukua, mm-hmm. na anapojitambulisha kama mvulana, mm-hmm. na unapata wakati ule anafika kubalehe na matiti yanaanza kutoka kwa sababu alikuwa amezaliwa ameitwa msichana, mm-hmm. na viungo ile ako nayo ni ya mwanaume, mm-hmm. inakuwa ni vigumu sana hata kujitambulisha. Yes. Ndio maana tuna hamasisha wamama wanapojifungua mtoto kama yule, mm-hmm. usiharakishe kwenda kufanyia upasuaji, kwa sababu unaweza kufanyia upasuaji ukafunga ile kiungo ambayo ilikuwa ni ile ifanye kazi baadaye mtoto akishakuwa, mm-hmm. ama akikuwa mtu mwenye sasa amebalea ama amekuwa, mm-hmm. sasa akiwa ako na matiti na tayari ulikuwa umembandika jina la kiume, mm-hmm. umemvalisha mavazi ya kiume, ama hata hivyo umeziba ile kiume ama ile sehemu yake ya kiume, mm-hmm. na ulifaa uache, inakuwa ni vigumu sana. Sasa jambo la kwanza ni kuhamasisha watu, mm-hmm. ukizaa mtoto kama ule ni mtoto tu kama kawaida, muache hadi itakapofikia mahali pale ambapo amekuwa, mm-hmm. na viungo vyake vimeanza kufanya kazi na tumeweza kutambua ni ipi kati ya hivyo viwili ambayo ina nguvu kushinda ile nyingine, mm-hmm. hapo ndipo tutaweza kujua kama amekuwa mvulana ama amekuwa msichana. Labda mnaweza kutambua aje kwamba kiungo kimoja kina nguvu kushinda kingine? Wakati ule mtu anapofika kwa adolescent ama ile level ya kubalehe, mm-hmm.
ni itakuwa ni rahisi kwa sababu kama ni msichana utaona kama maybe anapata hedhi, kama ni mvulana pengine atakuwa anaweza kufanya mambo ambayo mvulana anafanya akiwa katika huo umri. Lakini tumesema, hata mwenzangu amesema, ni vigumu kupata hivyo viungo viwili vikifanya kazi kwa pamoja mara moja. Moja ya kati ya hizo mbili itakuwa na nguvu kushinda nyingine. Sasa ile ambayo itakuwa ina nguvu ndio sasa atakuwa anajitambua kama mwanaume ama kama mwanamke. Okay, so iwapo tufanya kwamba kiungo cha kike kimekuwa na nguvu, na huyu mtu ana uwezo wa kujifungua ama kupata mtoto? Ndiyo, huyu mtu ana uwezo wa kujifungua na kupata mtoto, lakini tu pia kama hatakuwa akona ile uzazi ya kubeba mtoto. Wakati mwingine anaweza kuzaliwa ndio akona hiyo kiumbe cha kike, lakini ndani ya tumbo yake ana hiyo uzazi mahali anaweza kubeba mtoto. Kwa sababu zenye hatuwezi tukajua, ama sababu zingine zinaweza kuwa maybe tofauti na vile tunafikiria. Kwa sababu hata mwanaume unaweza ukampata vizuri, ni mwanaume ameunga, akona viungo, akona kile kiungo cha mwanaume, lakini ndani yake akona uzazi, mahali pa kubebea mtoto. Lakini huku nje ukimtazama, hana vile vitu ambavyo vinaashiria kwamba ni mwanamke. Ni hana matiti, akona sehemu ya siri ni ya mwanaume, kila kitu kwake ni ya mwanaume, lakini ndani yake akona sehemu ya kubeba mtoto ambayo ni sehemu ya kubeba uzazi. Asante sana. Labda nije kwako Felix. Unakuta kwamba watu tunaishi nao na tuko nao katika jamii. Je, ni chakula gani ambacho inafaa watu watumie labda pale nyumbani, ama ni vyakula tu vya kawaida? Ni vya kawaida tu. Ile yenye unakula ndio inafaa wakule. Ndio inafaa wakule. Okay, they're just normal human beings like you. Now the difference is that they have two organs. Yeah, so normal food. Ni mtu tu ile kawaida. Ni mtu tu kawaida. Na labda kuna Mkenya anajiuliza swali. Anajiuliza kwamba iwapo huyu mtu ako na viumbe viwili, je, kuna uwezekano huyu mtu wakati mwingine anaongea sauti ya kike na wakati mwingine labda inabadilika anaongea sauti ya kiume? Yeah, kuna. Akichukua sehemu ya msichana, ataongea tu hivyo. Ataongea msichana. Even though utapata kama voice sometimes ina sio kuchange, but maybe kuna bass kidogo vile amelelewa. Unaona? Sasa zingine amelelewa mahali yenye haizi toka. Unaona, haizi toka nje. Watu hawataki ama wazazi hawataki watu wajue yeye ni mtu wa aina gani. So because of that tunapata kama maybe voice imechange. Lakini sio ti lazima ti voice change, ti kuna wakati ina change hivyo hivyo, ni normal tu. Ni normal tu. Okay, asante sana. Labda madam ndinge hali wa wiki harekande. Otomanike ni gano ndanyo rembeto na vanto vano. For example, omonto ane sauti, omonto no nu ijinsi ya iberechi, vote ni chiva ijinsi mwi. Lakini omonto no, no isura yae ni ikikungu. Lakini ya sauti ya nwa otomera niyege sacha. No monto no no mwenye kabisanko ane kanari ngiga no monto ikikungu. Je, omonto no akaya sukuri asome abe kama vana vande. Oso omonto no nani sukuri specific enere ngiga omonto na ya asome reha. Asante sana kwa kuuliza swali hiyo. Mwanzo na kulingana na kivuli wenzangu basi mwachili niga umeona unaona maono kawaida. Tana tofauti hiyo sio maono onde. Eta tiga. Etabia inga hanenda chenye ore ihikire nkagira umubere ko wae ko wansire ko kutambwe ko ni numurande ko sunu numisekende. Nerabe hakko mwana ringi sukuri hara ndagale na butuno kyo gwituria ose ndanye secondary yare ngagale na butuno kyo gwisaba mana ikaga yendi kuikero mona bamwa bana bombara ba kosoma kubongo sana ikikaga na kuya secondary bado umupiri kwa egore se kiungu ke kera tikira ajitambisha kamili kwa mona no musacha kosino mumura kyo kuma habana faru kuiro bale de school haraba kyo school bara linga ka kwa sababu ana rahiru school ya bamura nyori no mona mwiseke na rabo no bukumu sana abana bana bara kiga basome kama kawaida kama mona ndio ri onse una rakeriga i school sasa kwa mtu na sheria ya serikali ni kupitia Children Act 2022 Children Act 2022 ni ngusu matiri botachure na kuburabu umono na na sehemu cha iberi
icyo icyisiri sem cyayibiri cyisiri mona wayinake iyo ne dalili ya kututebiga gose no butacho rwa kututebiga umuntu no mona kawida sheria ya ya Kenya gose ya waitu hano ngo murusere agenda school kamona wundi hano ramusekire n'umuduru muri kamo harudumuru mona wundi uri wonse haki yake asome kama mtoto mwingine. Usipompeleka shuleni itakuwa kwamba umemzuia ama umemdhulumu kama mtoto kutopata haki yake. Kwa hivyo bana kama bana hano batokere guchika abenyu kamiri shirika gambiga mundi shika gushinda cha chamabera. Benyu kamiri shirika nkwimikemo ngi abana bano rabda bacha gukenera gushirika hara kwa sababu kunyonge ngi ya ntuni chifamilia chito cyo chini challenge sana. Kunyonge ngi ga go familia rabda umwiburi umukungu osomoga kano ba mahomona kama no kama habari ngane ngento gekero go sana kwa sababu tuni chifamilia chino abantu batagi skuli rabda. So ano anyo bamenyere baroche etatize toke go somona kama no te bakunguri go no a nigere ngige benda nkwero barenge hari kuma barenge kama mbebo yo mono mure mavu na baku hatumo yo gukumuhira sukuri je benyu kamiri shirika yake mu guturi antahane nkyo kiki roroche kama ruskoro ara turi chokiri kusumachera kusumachere ngane no ko ribe botachere ko bantu konsutura kwere waiga abana bano bange kusikira nyumba abanta bano kusikira para bana bano kyo nige to kembere abanta bano kimke para bana bano nkange rape no mono ibuju ke haro moito agambere como corporation como rusie sem danyore ne yeke kariyari ya kone ke ni bomrusi rege sacha anyore rege sacha ba ye kone kana ko kong bomrusi rege kari bebega amangana kande nga hono kara fatero mono na hanja ike iki wango kende kino to ko bere kiriga adolescent ko sacha bale umono no ko ito kamili shika te tuku mimi kia tu monto ore hase ko sa babu te tuku tuna ko montenga ne familia ya he mutuna tura akine ko keyo akine ko gijiji keyo akine ko mugiko yo koria tura guturia bana bande para ko sa babu tiri ko sa rego kuiburwa ani tsenti ibere tiri ko sa rumu iburi wae tiri ko sa reisa wabo ko seranya kwabo inga waje ke buru ga ambere abana bano ko hene bano bukumu ko bakke para to tura ko hikira mana baru maka sa samba bisiye abantu ko ronto na ko sa se bano ba bisiye ndikire ke gir hata bo mobile to kawansa gukora obo kuigi abantu na kulicho ke isiko kusumachira ngane no ndobire ke yo hasi abana bare ngi guskuri frani abana bano nkaga na yake nkage ro mona ku yachoba kubukumo kubuswara na kumumaha kumahabari kana mona muiseke siana ba mahe nkaga yenda taka yacho nkaga rabande bari chokri ku yacho mwana unaganye gomba kinkagira abandi baringire ku class amanya gukora ke amanya kujya cho hana ya cho ajicho ya bumura kona bantu banze kwivure usendanye no mwise ke hayuba na ajicho ya ya bise ke nana wa mama ko mahaga no mwana wege sacha pone kabidi hata bari mwa biene baka ichoga nibo paka paka kaneno na ingana ke gankire ko na ya bumu hata mbaru bibo pieka e kabidi sasa to so her hata ba ito mashirika kwa sababu mutote ya tule hakiyo mwana umwana uri onse na hakiyo mwana yani ya kibinadamu ikabidi tusahira tutara kumanya nkike kugendere. Kwa hivyo huyu mtoto akona haki, inastahili aende shule, inastahili apate haki zake zote za kibinadamu kama mtoto wa kawaida, na kama wewe umeshakuwa mtu mzima na ulikuwa umefichwa bado upate zile haki zako kama mwanadamu wa kawaida. Ndio maana kama shirika hatutaki kuwatoa kwa familia, tunataka waishi huko, wazoeana na jamii yao, jamii pia iwazoe. Wanapokuwa atakapofika ile umri ambao sasa amebalehe, ambao kiungo chake cha kimejitokeza kwamba mimi ni msichana, itaolewa kutoka kwa hiyo familia kama msichana. Na ikijitokeza kwamba mimi ni kijana, aniolewe nioe kama kijana, ili wapatie uwepesi familia na tukubali sisi kama jamii kwamba hili tuko nalo kama jamii na istahili tufanye nini. Itupe wasiwasi kwamba ni nini hii, mbona nimepatwa na janga hili? Sio janga, ni umbile la kawaida la mwanadamu, tulikubali na tuishi nalo. Ndio maana kama shirika sisi kazi yetu ni kuhamasisha. Na saa zingine kuna mtu nafikiri mwanzangu alisema tuko na aina 46 za hao watu. So itategemea huyo mtu unayezungumzia ako na aina gani. Sasa pia itategemea kuna zile hata ziko wazi, lazima zitambulike na wana afya. Lazima apelekwe hospitali atambulike, yani medically. Na atakapo tambulika pale hospitali, sasa ndio sasa tunataka kuona. Maana kuna wale ambao wako na changamoto pia baada ya hizo kutambulika. Atakapopata zile changamoto, atapata changamoto gani? Is it a health issue? That is now when we as organizations we can come in either to advise or support in a way that the family is not able to support.
Asante sana. And do other referrals where possible. Yes. Yes. Okay. Kwa kawaida kwa mira yoyote ile ya jamii yoyote ile unakuta kwamba inafika wakati kama ni mtu wa kiume inafika wakati wa kuoa ama kama ni mtu wa kike basi inafika wakati wa kufanya nini wa kuolewa. Je, inapofika wakati huo na huyu mtu ni mtu ambaye ako na jinsia mbili kwa pamoja inakuaje? Okay, what I want to say that the two organs you will get that one is active and another organ is not active. In rare cases you get that all the organs are active. So when person reaches a puberty stage, this person will start taking sides. Is she a lady or a boy? You know. So this person will grow until that age. Amejua yeye ni nani. Unaona? So hiyo wakati ndio atafanya nini? Atajua mimi ni mvulana ama ni msichana, nioe ama niolewe. So umesema ya kwamba kuna kiungo kimoja ambacho kitakuwa na nguvu kushinda kingine. Labda kama kimoja kimekuwa na nguvu kwa kushinda kingine, inamaanisha kwamba sasa huyu mtu ataoa? Italinganisha. Italinganisha. Kwanza tu kuna zile kimila. Unapata mtu wako nyumbani lakini juu ni mtu wa jinsia mbili, unapata kama apewi nafasi kujieleza. So this person will grow into closet, yani amejifungia. Unaona? Lakini kama tunaweza wapea nafasi ili mtu achukue side yake yenye vile Mungu alimuumba ama ile yenye iko active, utapata kama wana grow tu ama wana grow tu vile sisi kawaida, unaona? Yeah, so I think it's a society thing. Akuna organs mbili, unaona kama huyu haifai ya kuwekwa society. So huyu mtu atajiingiza mahali, ama ukipata wengine wanamweka kwa nyumba mahali watu wamuoni, unaona? So anaendelea hivyo mpaka unapata maisha yake haikai nzuri. Okay, labda nije kwa Madam Gloria. Madam Gloria, unaweza kukuta kwamba mtu ana sura ya kiume lakini unakuta kwamba huyu mtu ako na matiti makubwa tu yanalingana anakaa mtu wa kike. Na huyu mtu anaishi katika jamii. Je, nini kama labda kama shirika ama nini kama organization mnapojua huyu mtu na labda anakataliwa pale na familia, watu wamemtenga, mnachukua hatua gani?